Fedha za road fund wewe unazikumbuka? Hapana mheshimiwa rais, hela za road fund labda aje mweka hazina. Wewe si ni mkurugenzi? Ndio mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana mheshimiwa rais. Siwezi nikaweka kila kitu. Uwezo kanijibu hivyo mimi, umenielewa? Ndio mheshimiwa rais. Nataka uniambie fedha za road fund ni kiasi gani? Sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.